Kwa muda mrefu kaunti ya Kwale imekuwa ikipata matokeo yasiyoridhisha katika mitihani ya kitaifa, lakini sasa hali inaonekana kubadilika baada ya kaunti na shule ya msingi ya umma ya Masimbani iliyo Kikoneni kuibuka ya pili bora Pwani na ya kwanza kwa shule za msingi za umma Pwani. Nicky Gitonga ameandaa makala maalum kuhusu shule hiyo na jinsi kiwango cha elimu kinavyoinuka katika kaunti ya Kwale. Tangu ujadi, kero la simba wala watu imekuwa ikiwasumbua wenyeji wa kijiji hiki, lakini sasa simba ambaye wanamtambua ni simba wa elimu. Kijiji hiki sasa kikiwa kwenye ramani ya Pwani kwa sababu ya ubabe kwenye masomo. Na ndio tunapambana tuone ya kwamba wale simba wa zamani ambao walikuwa wanaumiza watu, siku hizi ni tuwe simba wa kutengeneza nchi yetu ya Kenya. Shule ya msingi ya umma ya Masimbani kinguruma kwa kishindo mkoani na kuzitia aibu shule zingine tajika. Ushindi Masimbani! Masimbani ndiye simba Pwani katika shule za umma, ikizibwaga shule zote za kibinafsi na kuchukua nafasi ya pili. Wale walimu pamoja na head teacher, wawe ni walimu waliingia hiyo taaluma ya kufunza watoto kwa wito. Tuliwapata watahiniwa 26 wa shule hii wakiwa wamevalia sare zao licha kukamilisha masomo ya darasa la 8. Mwanafunzi wa kwanza akijizolea alama 409 na wa mwisho akipata alama 349, wote wakijawa na matumaini maishani. Nataka kuwa daktari. I would like to be a surgeon. Sonda kusaidia watu. Watu wanakufa na ugonjwa huko. My dream to become a lawyer, nisaidia watu. Licha ya matokeo hayo bora, shule hii inakumbwa na changamoto za miundo msingi, ukosefu wa madarasa ya kutosha na hatajiko la kuandaa mlo wa wanafunzi. Upungufu wa madawati. Wakati wa mtihani unakuta inalazimika watoto wakae watatu au wanne. Lakini je, ni ipi siri ya matokeo bora? Siri iliyopo, tunafundisha watoto maadili. Mtoto anapozaliwa na anafikisha miaka 4 tayari anaenda shule, ili aende shule kwa umri wa sawa. Fauka ya hayo, kaunti ya Kwale ilitamba zaidi baada ya kutoa mwanafunzi bora Pwani na 10 bora nchini. Mwanawe gavana wa kaunti hii Salim Mvurya, Hassan Wanini Mvurya, alijizolea alama 440. The teachers and parents used to constantly encourage me and I used to pray all the time. Kufaulu vyema kwa shule ya msingi ya umma ya Masimbani ni changamoto kwa shule zingine za umma nchini, ya kwamba wanaweza kufanya vyema katika mitihani ya kitaifa licha ya miundo msingi walionayo. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kutoka shule ya msingi ya Masimbani, kaunti ya Kwale.